are there as we run our business. One of them is the cost of production for our farmers. The cost of feed is going high, and of course you now expect the returns to be minimal. Kwa sababu cost of production ikienda juu, ile pesa mkulima angepata huwa inaenda chini. Kwa hivyo hiyo imetuadhiri sana. Kwa sababu hata wakulima wanashindwa na kulipa maloni wakati mwingine, ama inabidi wakuje tuweze ku restructure loan zao. Kwa hivyo hiyo ni challenge imekuwa kubwa. Ile ingine huwa ni ile tunaita systemic ama continuous taxation of the same subject. Kwa mfano mkulima akichukua loan, kuna ile pesa watu nakata kama kodi, lakini kwetu watu wapatii cheki waende kwa benki. Tuko na fosa ama bank pale ndani. Kwa hivyo hiyo pesa tukowekea kwa account, tena tunawafuata kila wakati wakitoa pesa, tunatoa excise duty. Na tumekaa chini tukaanalyze, tukaona ni kama tunakula huyo mkulima mara nyingi sana. Ile hali ile pesa ni ile ile moja tu aliyoipata, na tena hiyo pesa inakuja baada ya kukata fees, na hiyo imekuwa challenge. And we want to appreciate the government, imeanza kusikiza concern zetu, na tunajua hiyo ni jambo linaenda kushughulikiwa na CS wetu wa cooperatives, kwa sababu tumeweza ku forward hizo challenges zote kwake akiwa na PS CS Chelugui na PS Kilemia na county, na zote zinaangaliwa kwa wamefika. Na leo tumeesa kurelease a dividend ya total amount 141 million. Ile itaenda kwa the same member mwenye hii kampuni. Yes, tumeweza kupata faida juu tumeweza kurestructures maruni kwa wale wakulima wako na shida. Kwa hivyo tumeweza kumitigate ile mashida imekuwa, na kuwa tumeenda safari na mkulima wetu. So tumekuwa na hiyo faida. In all parameters, the KPI tumeweza kuachieve. Okay, mpango yetu ni ku expand. Tunajaribu ku expand sana sana, hata kutumia the technology kuwezesha hata wale watu wako diaspora wanaweza register wakiwa huko na waingie hii sacco. So tuko na mambo mingi ile tumepangia this year. Ile changamoto iko, unajua tunadiru na lilu mkulima, na in agri business kuna hiyo machangamoto mingi. Unakuta huu mkulima kama high cost of production kwa chakula ya ng'ombe, hata fuel, hizo zote serikali ikiangalia ilete hiyo gharama chini, huyu mkulima ataweza kusave hiyo pesa yake. Lakini sasa akiwa ana spend yote kwa hiyo majukumu, hataweza kuweka kitu ya kutumia baadaye. In taxation na kiti, wale wanakuwa taxed ni watu wadogo sana. So unaona wakati serikali imeona wewe ndiye umejipanga, inakuwa imeingia hapo. So wale wanahua wanatengeneza these policies either in the KRA or treasury, they need also to come to the real mwananchi huko chini to participate, tukiwaambia hapa kwa nini mnatucharge. Juu ukiangalia the same member akona mashida, tumemulipia hiyo tax, tena unarudi the same, hata akienda kufanya withdraw pale kwa over the counter bado kuna hiyo tax. So unamuona, unaona kuna a lot of taxation to the same member. Ni vile tu hakuna mtu anaongea kuhusu hii kitu. They need to have a clear thing ati kama wako na data yangu, waone how I contribute to this national contribution ya tax.